Chizi ni gani tena sasa? Pita eh, fala. Done. Teddy, today I'm going to go and meet my good neighbors. Ata heri ni parent. Kuliko ni kaya hapa nisikize uzi jokes zako za ufala. Bada. Mi nimechoka na hii marriage. Nime sign for divorce. No. Ati nini bobo? Mkwe dia, Kevin. Wewe tena? Eh? Anaye amekupatia authority ya kufanya repair. I am owning the building. Brenda mzee. Hey, what are you doing? Why are you arresting me? This feels quite good. This is the closest I've been to human interaction. Shika mara ingine.